Ruto is a no-go zone. Ruto ni mtu wezi muambia kitu, akasikia. Speaker, asante wanabunge kwa wakati ambao nimepewa kuongea. Nataka kuenda kwa mada direct kuongea mambo kuhusu Haiti. Kuhusu Haiti, sisi hata tukiongea hapa hivi, tuongee kama wanabunge, tuongee kama wana Kenya, na hata serikali ya nchi nyingine ikuje iongee kuhusu kwenda Haiti. Hakuna kitu tunazafanya na tuwezi geuza hii maneno. Ruto is a no-go zone. Ruto ni mtu wezi muambia kitu, akasikia. Ruto ni mtu wezi muambia kitu, akabadilisha. Ruto aliongea kuhusu housing, wakili wakagoma, wakenya wakagoma, lakini ikenda pale kotini, ikenda ikapitishwa kwanzia July tokato pesa ya housing. That is Ruto. That is how Ruto anafanya kazi. Ruto anafanya kazi na kifua, na Ruto hakuna kitu naweza muambia aweze kusikia. About kwenda Haiti, maskari wetu mimi naomba sana, na wahisi sana. Ruto alisema ataki watu wengi waende Haiti. Andaka only 1,000 waende Haiti. Tafadhali endeni. Endeni Haiti. Tunataka maskari wengine waandikwe kazi. Kenya kuna maskari wengi sana. Kuna maskari wengi ambao hawataki kufanya kazi Kenya. Mumeona pale hivyo Baringo, mumeona pale hivyo Mombasa, vile watu wanauliwa. Alshababu wanaingia Kenya tukiambiwa ati Kenya kuna maskari wanalinda mpaka. Maskari magaidi wanaingia wanaua Kenya. Pale hivyo Baringo, Marsabit, watu wanauliwa. Mnaona hadi MCA aliuliwa kwa sababu ya bandits. Mliona mwalimu aliuliwa na wao mabandits. Lakini Ruto anachukua the same askari ambao wanafaa kulinda Kenya, ambao wanafaa kulinda wananchi, anawapeleka Haiti. That is very shameful. That is very shameful. Na Ruto anajua kwamba Wakenya wamekasirika sana, lakini kama ni askari utachaguliwa kwenda Haiti, tafadhali na kusii waenda. Enda ukafanya kazi. Kama kuna mshahara, heri kufa kwa tajiri kuliko kufa kwa maskini. Hivyo tunaomba askari wa Kenya. Kenya kuna kazi, na hata Kenya mshahara ya Kenya haikutoshi. Heri kufa kwa tajiri kuliko kufa kwa maskini. Kitu kingine nataka kuongea out of murder. Tafadhali Mr. Speaker, na kuomba uniruhusu. Mimi kama president of single mothers, nataka kuongelea kuhusu wadada wetu. Nataka kuongea kuhusu wachana wetu. Mumeona jana msana mwingine ameruka kwa ANB. Wasichana tafadhali nawaomba. Wasichana tafadhali nawasihi. We are going in a long direction. Wasichana wetu hapa hivi Kenya wameamua hataki kazi Kenya. Wameamua hataki vijana wa Kenya, maana vijana wa Kenya hatuna kazi. Vijana wa Kenya hatuna pesa. Wanapotelea kwenda kwa Nigerians. Wanapotelea kwenda kwa wazungu. Wasichana tafadhali tunaomba. Mjue Rangata haijajaa. Mujue vijijini ya vijaja, bado kuna mashamba ya kuwazika. Na waomba tu kwa ombi moja. Ladies, be careful with your life. Ladies, be careful with your life. Na waomba na wasihi tena. Tafadhali jangarieni sana. Ukiona Nairobi imekushinda, enda ushago kwa mama yako, enda ukure kwa mama yako, enda mufanya ushago na mama yako huko hivyo, enda mukalime na mama yako. Lakini kufanya ukahaba, kufanya umalaya Nairobi, tafadhali na kuomba. Kaburi imekuangalia hivi, na shimo imekuangalia hivi, na sisi vijana ambao mnatukataa, sisi ndio tutachimba kaburi yako, na mimi ndio nitaweka mchanga kwa kaburi yako. Asiyesikia la mkuu huvunjika huu. Mama yako alikulea, sisi tutakulea na tutakuambia. Usiposikia utazikwa. Jambo lingine nikamalizia kuhusu wasichana. Tafadhali wasichana tuvae nguo. Wasichana tuvae chupi. Wasichana tuvae suruali ya ndani. Naongea kama president of all single mothers. Wewe ni msichana. Wewe ndio fuata bwana speaker. Arasi bwana. Wewe pia ni msichana. Sasa nimaliza naongea. Nataka kusema hivi. Sorry kwa wenye nasema mimi ni msichana. Naongea kama president of all single mothers. Nataka iwafikie kiria. Juzi nimekuwa pale hivyo B center. Nikifanya harakati yangu ya kupewa wasichana zile na wapega sanitary pads. Msichana mmoja kwa bahati mbaya akaanguka chini. Sijui kama ni njaa ilifanya faint ama ni ugonjwa. But what I saw is very shameful. Msichana amevaa skirt lakini ndani hana kitu. Wasichana nyinyi ndio mnafanya mubakiwe. Wasichana nyinyi ndio mnafanya muuliwe. Wasichana nyinyi ndio mnaweka vijana tamaa. Wasichana mjiheshimu. Tuvae suruali kama una suruali kuja ndo kununulia. It is very shameful to see a girl, to see a Kenyan girl walking this town, walking this Nairobi, akiwa sende, yani bila nini, bila suruali. Ni kikuyu ni kukaa noi, sio Kiswahili ni au kukaa uchi.
unakaa uchi bila suruali Nairobi, tafadhali jiangalie, ujiheshimu na sisi tukuheshimu. Anakoa machache. Asante sana Mr. Speaker. Awo.